assalamu alaikum wa wabarakatu kwa majina anaitwa musa soa au Dr. musa mimi ni dokta netibu kupitia miti shamba pamoja na dua leo nakuletea elimu na nakuletea dawa ya kumkinga mgonjwa wako asichukuliwe kisukule na maanisha asichukuliwe kwenda kuwa mtumwa wa wachawi au asichukuliwe akaenda kubadilishwa kawa kiumbe jini kwa ajili ya kuwaletea watu mafanikio kwenda kuwaibia katika sehemu mbalimbali je ni dawa gani ambayo nnakuletea hapa kama ni marako ya kwanza kuungana nami naomba channel yangu na ubonyezi alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nnazitoa je kazi ya kisukule ni nini na kwa nini binadamu anachukuliwa kuwa msukule anakuwa na makosa gani iko hivi siku zote mchawi kazi yake kubwa sana na inayemwingizia fedha unaweza ukamwona mtaani ni lofa wa mwisho amevaa nguo zimechanika chanika lakini biashara zao kubwa ni kuwachukua watu kisukule na wanaingiza fedha nyingi sana kuwauzia matajiri kwa samani ya sasa msukule anauzwa kuanzia milioni tano ya kitanzania nategemea na msukule mwenyewe anakuepo yupo katika hali gani akipatikana yule msukule ambaye yani mwili wake hauna hata vidonda anaenda mpaka milioni ishirini na yule msukule matajiri na wachawi wanamtumia kumtumikisha kwenda kuchukua fedha sehemu yani kunakuta tajiri anamfata mchawi bwana sikiliza nakupa milioni tano au milioni ishirini namtaka msukule ambao hajawahi kuumia kabisa kidonda. Yule msukule yule, anaenda kuwa jini. anakuwa chuma ulete wa kwenda kuiba fedha katika mabenki unashangaa benki inakuwa inaingia asara inaingia shoti wafanyakazi wa benki wanafukuzwa ah, nakuta mfanyakazi wa benki hajui chochote maskini ya mungu kumbe fedha zimekwenda kuibiwa pale kuna watu wanaamini kwamba kwenye mabenki huwa hawaibiwi fedha sasa ukitaka kuamini kwamba wafanyakazi wa benki wanaingiaga shoti nyingi sana waulize katika hesabu ambazo huwa wanazifanya kuna wakati hawajui wapi unakuta mtu msukule ameenda kupanga foleni na watu katika kufanya kumbe enda binadamu yule ni msukule umenielewa eh? na vile vile kuna misukule mingine unakuta msukule makazi yao makuu labda yule bosi anayemtumikisha yule msukule wanakaa Mbeya wanakuja kufanya uhalifu Dar es Salaam wanaona tajiri fulani anapokuwa anaingiza bidhaa na wanyoa mipaki gari yao pembeni na yule msukule bidhaa zinapoingizwa ndani na yeye anazibeba anaweza kuziingiza kwenye gari unashangaa tajiri fulani yani kila wiki anaingiza mzigo mpya kumbe yule mzigo umeibiwa sehemu nyingine msukule nauzungumzia hapa sio ule msukule watu wanadanganya kwamba htu unachukua pete unaiingiza katika case, una inavuta hela hakunaga chumaulete ya pete au dawa ya pete kwamba t ukiweka hivy unakuta ela ndani na ndio biashara za kichawi zinawapa utajiri mkubwa sana na ujeuri unakuta mchawi afanye kazi lakini anakula vizuri tu O, uambel, unafanya kazi kila siku unapata shida amelala tu mwingi sana unafanyika unakuta watu wanafukuzwa kazi kwenye mabenki unakuta kijana aliajiriwa ni mwaminifu tu amewekwa katika duka la biashara lakini eh. unakuta kuna shoti zinatokea unakuta anafukuzwa kazi pasipokuwa na hatia kumbe kuna vitu vingi sana vimejificha katika huu mgongo wa ardhi na kwa nini binadamu anachukuliwa kuwa msukule msukule wapo wa sampuri nyingi sana kuna mtu anachukuliwa msukule kwa sababu ya mchawi tu kumwonea wivu kwamba mtoto wa fulani ana maendeleo kuliko mtoto wake au wa fulani ana maendeleo akilima anavuna mazao mengi sana tofauti na yeye. au fulani anamiliki gari anamiliki nyumba ambayo yeye hana anaona ngoja ah, tu tumkomoe tumchukulie kisukule huyu kamtumikishe basi yani anakugeuza kama shambaboi wake tu anakuwa na kutumatuma kaniletee nyanya siu kanifanyie hiki kaniletee maji hivo mchawi hapendi maendeleo je kwa nini binadamu anachukuliwa msukule kama nilivyosema mchawi anapoamua kukuhusudu au amepata agizo kwa mtu tajiri bwana mi nataka unletee msukule yeye mchawi akamulika katika darubini zake akaonaanafaa ah, ka anachokifanya mchawi anakuja kuchukua mchanga wa kwenye kivuli chako sawa na anakuvizia usiku ukiwa milala anachukua zile kucha za sehemu zako zote na anachukua nywele za kwenye kichwa chako anachukua vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusiana na mwili wako anaweza akachukua hata uzi kadhaa katika nguo yako baada ya hapo anaweza hata kinyesi chako kama unakuwa unajisaidia ovyo kwa watu wa vijijini unakuta mtu ameshikwa na haja kubwa anajisaidia pale mchao na na baada ya mchawi kuchukua vile vitu ambavyo kama nilivyokwambia katika viungo vya mwili wako a anachanganya na dawa zake kama nilivyosema anakuwa amepata picha kamili yani ile taswira ya wewe we mtu yaani vile vimvuli vyako vyote amesha kuchukua anavyotaka yeye sasa umeona eh? alafu kisha anawaza huyu mtu tumtengenezee maradhi gani au huyu mtu tumpe ukichaa tu aranderande kule akagongwa hata na gari au huyu mtu tumpe tu akili fulani aende baharini akakoge tu tumtamanishe kwenye maji akazame tumchukue au huyu mtu akazame katika mto au tumtengenezee maradhi ah, sababu oda yetu ina harakaharaka haraka, apaa tuingize tu fedha kwa haraka hata maradhi ya kipindupindu unakuta una tumbo, tumbo, una una mgonjwa tayari akishakuwa ametengenezewa yale maradhi ya uchawi watu wanakimbilia kumpeleka mgonjwa hospitalini unapofika hospitalini madaktari wanafanya kila aina ya jitihada ya za juhudi kumponesha mgonjwa unakuta ugonjwa uonekani na dawa hazifanyi kazi madaktari wanachokifanya wanakupa tu panado mrudisheni mgonjwa nyumbani na mgonjwa anaporudi nyumbani kwanza ndugu nyinyi ambaye mnamuuguza mgonjwa mnapumbazwa yani mnafungwa fikra zenu kabisa ni yani msimuwaze shekhe mtafute shekhe awafanyeni visomo au dua mumponye mgonjwa au mkamwone mganga watiba asilia aweze kuwaondosha na nini na ile shida akitokea ndugu mmoja akaleta wazo unakuta unatokea ugomvi mkubwa sana pale kati ya nyinyi ndugu kwa ndugu ambaye mnamuuguza nani mgonjwa yule mgonjwa sasa kama alikuwa anahitajika kwa haraka akafanyiwe biashara sawa alipokuwa milazo pale kitandani wanachokifanya wachawi kama nilivyosema tayari walishakuwa wamepata taswira na kivuli cha kila kitu cha mgonjwa wanaenda wanamtoa yule mgonjwa pale katika kitanda wanakuja wanamweka katika mlango sawa eh afu wanachukua kitu wanachokijua wao aidha mgomba wanaenda wanamweka pale aidha ni mbuzi wanamweka pale nyinyi mnangangana kumnyosha mgonjwa uji au kumpa chakula kumbe mnamnyosha mbuzi au mnanyonyosha ligomba lile sio binadamu tena yule tayari ule binadamu anaanza kupoteza taswira ya sura yake unaona kabisa kama anakuwa mtu mwingine hivi sasa na ikitokea tawazo la haraka mtu kwenda kwa mganga au mkamuita mta, mkamtafuta mtabibu aje amuague au shekhe mkamfuata bwana tuna mgonjwa wetu moja mbili naomba mtusaidie sawa eh wale wachai wanamfuata ule dokta bwana sikiliza huyu ni mtu wetu na sisi advance hapa aidha milioni tano milioni ishirini kwao cha kufanya wakikutana na mganga na yeye hata elfu tatu ya kula nakua ni mtihani kwake kula chukua milioni wakikutana na dokta na yeye mwenye imani ya allah hataki rushwa hataki chochote na yeye anakomaa mwanzo mwisho lakini waikutana na mganga njaa ndivyo anavyokuwa sawa basi wanachokifanya sasa wao wa, wakishakuwa wamemwweka pale katika pembe ya mlango wameshambadilisha wameweka mgomba ile taswira ya binadamu imefanya nini imeshapotea sawa unashangaa tu aipiti kesho mgonjwa kafariki kapoteza maisha baada ya mgonjwa kupoteza maisha sasa ndugu natangaza msiba, na msiba kuna hiki na hiki na hiki hiki wachawi wanakuwa ni wengi jopo la wachawi wanakuja tena pale wale wachawi kila mmoja anagawana majukumu ya kazi kuna wengine wanakuja na enga chifu na dawa zao wanafunga kwamba hata kama kuna mtu ana marohani kichwani yasipande watu wanaisha tu kupiga miayo yasija ya katoa siri nashangaa mtu kichwa kina muuma na kuondoka kwenye msiba anaweza mkamleta dokta mganga akawa ni mmoja wachawi wapo zaidi ya msini wapo, watu katika dini la biashara hapo unakuta ule daktari na yeye anafungwa marohani wake wasifanye kazi na wasione chochote kwa sababu madaktari huwa hatuna desturi ya kushirikiana yani dokta akikutana na jambo anatakiwa pambani mwenyewe lakini wachao wanashirikiana sana chunguza hili swala ambalo nalizungumza mimi mashehe kwa mashekhe, maimamu kwa maimamu wa msikitini huwa hawapendani watu wanahusudiana sana hata ukichunguza wachungaji kwa wachungaji pia hawapendani yani hawana umoja kwa ujumla lakini watu wenye umoja ni wale washirikina wachao wana umoja sana sasa ukikutwa shekhe amepatwa na shida yani ajitatue mwenyewe au dokta amkutana na jambo basi ajitatulie yeye mwenyewe shida yake lakini sio kwa wachao mchao akishindwa anamuita mwenzie bwana njoo kuna dili hapa njoo nisaidie wale wanasaidizana nadhani tumeelewana eh sasa baada ya hapo unakuta watu wakipandisha hayapandi walimu hawapandi wale wenye walimu kichwani hayapandi hayazungumzi chochote wale wanafunga kila kitu kama nilivyosema wanakuwa wameweka labda mgomba pale katika kitanda alafu yule muhusika mgonjwa anamweka mlangoni msiba unapokuwa umetokea watu mnaanza kufanya maandalizi ya msiba unao nanunua sanda wale wenye kununua majeneza yale ya gharama wananunua sawa wanaenda kuosha yule ma ma maiti wanajua ni maiti kumbe wanaosha mgomba <laughs> wanaosha pale wanaopulizia pulizia vitu vingine wanavyovijua wao

dua zinapokuwa zimeisha pale ndani ya siku tatu katika matanga na wao ndo wanamchukua mtu wao ina maana yule mtu kama na yeye alikuwa ni mzito anayetaka kuchukuliwa msukule ule mgonjwa unakutwa na yeye anakuwa wanagombana ah, kama kuna sauti inaita fulani una fulani nisaidie kwa watu wenye macho jicho la nne wanakuwa wanaona kwamba fulani anahitaji msada ama sho shangafuni alikufa lakini tunasikia sauti yake bwana au jana tulilala tukasikia vyombo vinagongwa gongo au kuna chakula kiko hivi ndio hivyo. Na kama aliacha mtoto labda ni mwanamama alifariki aliacha mtoto alichukuliwa msukule ile vile ule mwanamama anakuja anamnyonyesha mtoto wake anafanya nini? Anakuwa anarudi. Sawa eh? Ikishafika baada ya siku saba ndio wanachukua wanakata ule ulimi. Hizo ndio kazi za washirikina. Lakini je ni dawa gani ambayo unaweza ukamzuia mgonjwa wako asichukuliwe kisukule una mgonjwa sasa anaumwa na una mashaka unahisi kwamba ugonjwa gani? Utaenda kuchukua mgomba na hidawa naitwa kwa pamoja Utachukua kitambaa chekundu aidha cheusi lakini vizuri chukua cheusi chuuakitambaa ile, ile gamba la mgomba unamfungia yule mgonjwa katika nini katika mkono wake wa kulia aidha ukiona haitoshi unaweza kutengeneza kama cheni vya hadhima wachawi hawawezi wakamchukua kisukule mgonjwa wako na hapo sasa ndio yanafata yale matibabu ya kumtibu yule mgonjwa maradhi yaliyeingizwa na wale washirikina baada ya kumwekea kinga kama nilivyosema kuna visomo pia utakuwa na visoma vya aya za rukia za kuangamiza maagano ya masheitwani kuangamiza maagano ya kichawi mgonjwa anakuwa salama na anapona kabisa na kama wewe uko mbali una mtwaligana yako sawa eh? na una gamba una, una lil la mgomba ujuu kusoma visomo vya rukia tafuta mashehe wakufanyia visomo vya rukia basi hakika utamkinga binadamu wako au mgonjwa wako asichukuliwe kisukule na kwenda kuwa mtumwa kwa wachawi kama ni mara kwa kwanza kwanza nami naomba channel yangu na ubonyeza alama ya kengele iliwo wa kwanza kupata na natiba ambazo nitakuwa nazitoa tukutane katika episode ya pili ni jinsi gani unaweza ukamrudisha mtu ambaye alishachukuliwa kisukule ni dawa gani zinatumika na ni jinsi gani unaweza ukamrudisha sasa tayari alishachukuliwa na wewehizi za awali ulichelewa kumwekea kinga ulicholewa kufanya visomo vya rukya sasa unahitaji kumrudisha aliyechukuliwa kisukule yani uweze kudhibiti hizi biashara za kichawi wahadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatu inshallah